Nichukue fursa hii mimi kwanza kuwashukuru na kuwapongeza sana Mafia Promotion kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Kimsingi Tanga tuna brandi kubwa sana ya michezo hususan kwenye boxing. Nafikiri kwenye boxing unapozungumzia Tanzania ni mikoa miwili tu. Ni Tanga pamoja na Morogoro. Ndio mikoa ambayo kimsingi na sifa kubwa sana. Lakini sisi tunapata hii sifa kubwa. Lakini wapo watu ambao wanafanya hii shughuli mpaka mwisho wa siku tunafikia kwenye hizo sifa kubwa ambazo tuko nazo. Miongoni ni Mafia Promotion. Kwa hiyo binafsi kwa niaba ya serikali ya wilaya tuwashukuru sana na tuwapongeze sana na tuendelee kuahidi ushirikiano. Pale popote ambapo mnaona kuna sababu ya viongozi washiriki kwenye shughuli yoyote au kuna jambo lolote ambalo mnaona kuna sababu ya serikali kufanya intervention, milango yangu iko wazi sana na nitaendelea kushirikiana na nyie kati ambavyo tutaona inafaa. Lakini pamoja na hilo nimpongeze sana ndugu yangu Ibrahim kwanza kwa haya mafanikio makubwa ambayo anaendelea kuyafanya, lakini asibweteke, maana yake kashinda katetea mkanda mara tatu na sasa mkanda umebaki kwa kwetu, asije akabweteka na kujiona kafika malengo. Tumekuwa tuna vijana wengi sana ambao wanashiriki mashindano ya boxing, lakini wengi mwendelezo wao huwa unakuwa ni mbaya. Tanga imezalisha vijana wengi sana na wengi huwa wanatoka hapa, unakuta wengine wanakimbilia kuweka makambi Dar es Salaam, lakini kinachokuta huko huu hatuelewi, mwisho wa siku wanakwenda kupotea. Sasa mimi ni kutake tusiridhike na mafanikio ambayo sasa tumeyapata. Maana sasa hizi tunakwenda kwenye mashindano mengine ya kutafuta mkanda mwingine wa IBU, ni vyema sasa tukiwa kambini tusikilize walimu wanasema nini, tusikilize makochi wanasema nini, na mwisho wa siku tunapokwenda kwenye mpambano tuweze kushindana. Ni furaha kwa Tanga, lakini ni furaha kwa Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni moja wa watu ambao wanasupport sana michezo na anatamani sana kuona nchi yetu inatangazwa kwa michezo mbalimbali. Kwa hiyo kadri unavyofanya vizuri ndipo unavyotengeneza wigo wa wewe kuonekana. Kwa hiyo mimi nikutakia kila laheri na nimefarijika sana ujio wako. Juzi sikupata mwaliko. Na naomba niweke wazi kabisa. Sikupata mwaliko. Ni mimi mwenyewe nilipamia tu. Maana niliuliza bwana leo saa ngapi ngapi patakuwa pazuri pale, nikamwambia bwana saa 2 saa 3. Njoo basi. Nimekuwa mara kwa mara napenda sana kuja kushuhudia mchezo wa boxing. Kwa hiyo juzi sikupata mwaliko, ni hobi yangu tukutaka kuja kutazama. Kwa hiyo linifurahisha sana na kiukweli ushindi mzuri wa nyumbani na hata ugenini ni KO tu, hakuna kingine. Hizi point kuna wakati mwingine huwa inakuwa haieleweki yani. Yaani unaona kabisa kwa bwana hii game hii aliyeshinda ni huyu, lakini unashangaa inawezekana pointi zikazidi kwa huyu. Kwa hiyo kuna vitu vya mtindo. Kwa hiyo ili utengeneze heshima kwenye mchezo huu ni vyema ukaona ushindi mwingi sana ni wa KO. Kwa hiyo nina imani kubwa sana na wewe na nafikiri mmoja wa washabiki wako ambao uendelee kujivunia, hata mimi ni shabiki wako mzuri kabisa. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri na naamini tutakuwa pamoja pale ambapo mnaona kuna sababu ya sisi kushiriki, wala msisite. Tupo kwa ajili ya nyie. Hatupo hapa kwa ajili ya kukalia hitu hivi viti. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunasapoti kila aina ya fursa ambayo tunaipata kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo sisi tunatazamia wewe ni moja ya fursa ya Tanga tulionayo. Kwa hiyo tutakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha mapambano yako utakao kuwa nayo mbele ya safari tunakuwa pamoja, na hata akiwa nje ya Tanga. Usishangae tu siku moja nimevamia tu mchezo kokote unapocheza kukuta nipo. Nakwambia tu kwa bana. Mimi nawashukuru sana na takika la heri.